kuniongoza kumutanja sahi hapa nyumbani na hapa kanisani na Kenya yote mzima. Na nasema kama vile Roho wa Bwana ananituma kuja kusema, atakaye kuwa rais wa Kenya mwaka wa 2022 atakuwa William Ruto. Thank you, Jesus. Ako na vita nyingi katika maisha yake. Katika mwaka huu, wengi watafanya moyo wake uvunjike moyo. Lakini Roho wa Bwana ananiambia niseme pale mwisho kabisa, watu wengi wataunganika pamoja na yeye. Kanisa linaombwa liombe sana kwa sababu ya jambo hili.